Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Lucy Curry. Let's chat away. So today we have another guest. Acha ajiintroduce na atuambie kwenye ametoka, ni nini anafanya na kwenye amelelewa. Karibu sana. Asanti sana. Kwa majina naitwa Susan Joke. Nimetoka saidi za Murang'a. Lakini for now naishi Thika. Ulilelewa Murang'a? Nimelelewa Murang'a, nimesaliwa Murang'a. Wazazi wako wako? Wazazi wa yuko, mwenye nilikuwa najua ni baba, mama simjui. Mama niliambiwa alikufa wakati alinisha. Wakati alinisadi alikufa, nikabaki na baba. Okay, so sahi ni baba amebaki? Hata baba sahi ya yuko. Baba alikufa nikiwa na 10 years. From there uli nani alikuchukua akakulea? Nilichukuliwa na sister ya babangu na nikakaa na yeye we think 5 years na yakakuja akadede. Ulikuwa how old you then? Hiyo wakati my auntie alikufa nilikuwa na kama 15 years. 15. After there sasa haukwenda shule? Mi shule mahali nilifika class 4 wakati anti yangu alikuwa na uwezo, lakini wakati anti yangu alikufa mi nikaachana na mambo ya masomo. Ile kitu inaniumanga, nilianza kuchokora nikienda kwa ile bolea, napata kitu naenda nauza, napata kitu ya kukula juu sikuwa na msaidizi. Hey. Ulikuwa na brothers na ama sisters? Mi brothers angu siwajui. Juu hata wakati anti yangu alikuwa ananilea, hajawahi niambia nilikuwa na brother ama sister. Juu wakati mama yangu alinisadi alikufa nikabaki na baba. Mpaka wa leo sijuangi kama niko na brother ama niko na sister. Hey. Okay, after sasa ulianza kuchokora ukiwa miaka ngapi? Nilianza kuchokora nikiwa na kama 15 years juu si kusoma. Na mwenye angenisimamia ndio huyo alipasa. Mwenye nilikuwa nimebaki na yeye. Hey. So kutoka 15 years uko kwa street? Sasa wakati nilikuwa nachokora nikikuwa 15 years, ndio nimekuja hivi nikikuwa, nikaona sasa juu hakuna acha niwe uko kwa bolea, nikaona nikuja nikuwa sex workers. Sasa ndio nilikuja, nikaanza mambo ya street, nikaanza kuwa sex workers. Hey. Ulijuaje kuna sex workers? Nilijua wakati kwa mapesa tulipatana na wakaniambia, wewe wachana na hii mambo ya kuenda kwa bolea, acha nikuja nikuonyeshe form yenye unaweza kuwa unapata do. Na hivyo ndio nilifuata. Sasa nikakuja nikafuata wale mabeste wangu wenye tulikuwa tunapatana nao hivi, ikafika mahali sasa nikajipata niko sex workers. Paka wa leo niko na miaka 42 bado niko sex workers. Nilianza kama niko na 15 years ndio nilionana nao watu, tukaanza kuendaenda hivyo wakinionyesha mambo ya wanaume. Sasa hapo ndio nilijikuta sasa, wakati nilijua venye wanaume wako na nikajua wako town, sasa ndio nilianza kukuja town. Hey. Life imekuwaje kwa street? Life iko baya sana juu tukiongea paka wa leo, wakati nilianza hiyo kazi ya street unapatana na mambo mingi. Mwingine unaenda anakutishia maisha, alafu mwingine anakuja mnaongea na yeye, wakati mnaongea na yeye anakuambia nitakupea hii pesa, lakini saide anakuambia goja nitakupea. Saide umemaliza kufanya na yeye, alafu saa hiyo anakuja anakuambia unajua ukinitisa pesa naweza kukuua. Sasa juu ya raifu yako wewe unaachana na yeye tu aende, njoo wewe uko tayari kukufa yeye akienda hivyo. Ile matatizo iko kwa hii street worker, social workers ni mingi sana juu unaona wengine wanakuja wanakupata wanakubeba vibaya sana, lakini wajui si kupenda kwako. Juka paka wa leo najiulizanga maswali mingi sana, kama ningekuwa na mzazi mwenye angekuwa ananishika sikekuwa niko kwa hii situation yenye niko. Jua watu wengine wanakudhurumu, anakufanyia hivi alafu akanakwambia ukinipeleka kwa polisi ujue mimi nitakuua. Jua naona kama unamjua physically venye yako. Sasa huyo mtu unaona hapana, wacha tu juu ya maisha yangu, wacha tu niachane naye
na yeye. Sasa wewe unafumilia yeyote unapitia matatisho. Polisi hawaingiliangi. Maskari kwanza ndio wako mbaya sana. Juu akikuja wakikushika wanahitaji pesa. Saa zingine tunashikwa unapeleka huko kwa sera. Una pesa. Labda juu sasa una pesa uwezi achiliwa. Unatafuta pesa yako, mwenye anakuja atakutoa. Saa zingine unasikia wakikuitisa 2000. Na saa hiyo hata kuna kitu umepata kwa street. Saa hiyo ndio umefika. Unapatanga wateja kama wangapi kwa siku? For now, wateja wako chini. Hata saa zingine unaweza kuja ukae huku town kutoka jioni mpaka asubuhi. Na hakuna mteja unapata. Bado unarudi kwa nyumba bure. Ile siku ushaipata pesa mzuri ni ulipata ngapi? Ile wakati nimekuja nikapata pesa mzuri 1000. 1000 tu. Na sasa mnajizuiaje kwa magonjwa kama hizi magonjwa za sexual STIs? Unabidi utumie trust. But for now, sahi tuko na shida ingine kubwa sana. Juu hata hiyo trust upati. Hata wenye walikuwa natusaidia na hiyo trust, kama ukienda kwa kama kwa hospitali za serikali ulikuwa unapata hizo condom, lakini for now hakuna condom unapata. Sasa inabidi wewe mwenyewe ujue venye utaenda utafuta hiyo condom, ujue ujisuie wewe mwenyewe. Na hii condom kununua bado una pesa. Sasa ukienda ukinunua hata condom moja inatoka 30 bob, na ule mteja unaenda kupata unapata 100. Sasa unaona tuko na shida. Na kuna mwenye anakujanga anataka ro. Mwingine anakuja, unaona mkiongea na yeye, kwanza anakuambia niko sawa. Unaona? Twende. Lakini mkifika huko kwa room, anaenda anakataa. Alafu anakaa kama kukurasimisha. Sasa hiyo kitu kwanza ndio inatuma sana. Juu mtu amekuja amekuambia na wewe mlikuwa mmeongea, lakini mkifika pale yeye amekata. Sasa unamuuliza sasa ni nini? Akakwambia pana, hiyo kitu mimi sijaitumia, asitumii. Sasa inabidi wewe ujipate kwa hatari. Lakini tunaomba Mungu juu ile kitu inatusaidianga ni Mungu. Naambia Mungu juu ulikuwa unajua yenye nilikuwa nimekuja kutafutia ni watu hii. Kama huyu mtu alikuwa na njia zake, ebu nisaidie. After hiyo utaenda maybe kutest. Itabidi juu kama mimi niko na watoto. Na audio nilikuwa nimekuja kutafutia. Sasa itabidi uende juu ya hali yako. Ukikuta kama hali yako iko mzuri, ndio unajua venye utajisuia kwa hii magonjwa. Watoto wangapi? Mimi niko na watoto 4. Wanatoshanaje wako shule? Kuna mtoto firstborn sahi ako na 23 years. Huyo mwingine ako na 18 years. Na huyo mwingine ako na 12 years, na niko na kingine ka 9 years. So maybe unaweza advise wale wasichana wako huko nje wanataka kuingilia hii maisha ya street, maybe wanaona hii ni pesa ya haraka. Unaweza waambia nini? Mimi ile kitu naweza advise ya wasichana, kama mtu ako na mama mwenye anamchunga, akubali ile maneno anaambiwa na mama yake. Juu wakati niliingilia hii kazi, kama ningekuwa na mama mzazi ama wazazi wenye wake nisuia na waniangalie, sikekuwa nimeingia kwa hii kazi. Niwaambie hii kazi si mzuri, juu ni hatari kwa maisha yako. Au wasichana nawaambia wasikie venye mtu anaambiwa na mzazi, na wale wazazi wako na watoto wenye wako echi ya chini, wajaribu sana waongeleze watoto, juu hii si maisha ya sex workers. Waongeleze watoto juu wasikie na wasaidike. Juu hii kazi si mzuri, juu iko hatari kwa maisha. Juu sometimes unaweza kuta msichana ni mdogo, ameenda amepata magonjwa. Mwingine ameenda ameharibu maisha yake. Sasa wenye wako chini na wa device, wasiwahi jaribu kuingilia hii mambo ya sex workers. Si mzuri.
na mtu asikie mzazi. Juu kama mimi venye niko, nikipata mzazi akuniongeresha, singeikia hii kazi ya sex workers. Mwenye ako na mzazi msikie. Na wale wasasi wako wanajua wako na wasichana, wajaribu kuongeresha wasichana. Juu kama mimi ningekuwa na mzazi mwenye akeniongeresha, singeikia kwa hii kazi. Hivyo ndio ningewa advice. Na wale wazazi wanajua wako na watoto, wawaongeleshe na wae pamoja. Juu hii kazi ya sex workers si kazi, na mtu afanyi juu ya kupenda. Unaweza ambiaje wale watu wako huko, maybe wanajajingi sex workers wenye wanawajajingi sana, wanawachukulia kwa ngumu sana. Ile kitu naweza ambia wenye wanaonanga sisi sex workers tukiwa kwa street tukifanya hiyo kazi, wacha kutubeba vibaya, jisi kupenda kwetu. Juu kama tungekuwa na watu wanatusikilia, tunapata kila kitu, tungekuwa kwa hiyo street na tungekuwa sex workers. Kama kuko na mtu anaweza jitolea asaidie wenye wako sex workers, atusaidie tutoke kwa hiyo sex workers, juu si kupenda kwetu. Kama wako na mwenye anaweza tusaidia, ako na uwezo, atusaidie. Hata kama ni kazi atatuwekea, hata kama ni ya mboga, ama kama ni ya viatu, ama ya kuuza mtumba, watusaidie tutoke kwa street, juu si kupenda kwetu. Kama juu tukekuwa na uwezo, tuwezi kuwa kwa hiyo station. Hey. Ushaifanya kazi ingine? Mimi nimesha fanya kazi paka ya house girl. Na hiyo kazi nikiacha, nilienda nyumba moja. Lakini nikakuta mwenye nilikuwa nafanyia kazi alikuja anataka nilale na yeye kwa nguvu. Mimi nikaona hii kazi nimeandikwa na mwanamke na yeye ndiye alinikuwa nikujia, alafu bwana yake ndiye anataka kulala na mimi. Hiyo kazi nikaacha. Thank you so much. We have heard her story. So mwenye anaweza taka kumsaidia, maybe kazi ama you know finances, anaweza tupea namba yake ya simu kwa mwenye anataka kumwekea M-Pesa. Namba yangu ya simu kama unataka kunisaidia ni 0718-333-550. Mwenye ataguswa tu na Mungu nitoke kwa hii kazi ya street, nisaidia watoto wangu, juu mimi siwezi penda ile maisha nimepitia nikiwa mtoto wa yatima, watoto wangu wapitie. Nataka wae na maisha mazuri, na mimi nawaongeleshanga, nawaambianga ile kazi mimi mnaona nikifanya mamu, nikikuja nikiwa na hii, mjue si kupenda kwangu. Lakini siwezi omba hata ile kazi mimi nafanya ndio watoto wangu watakuja waifanye. Mimi nawaombea maisha mazuri, wasifanya ile kazi mimi nafanyanga. Juu hiyo kazi nafanyanga ya sex workers si kupenda kwangu, na siwezi penda watoto wangu wafanye hiyo kazi. Hey. Sawa. Asante mama. We wish you all the best and asante sana kwa kuja. Thank you so much. Please subscribe, comment and like and share. Thank you.